Asante. Somo letu la leo linasema funguo tatu. Ndio. Karibuni kwa mahojiano. Asante. Karibu mkoani. Asante kwa nafasi hii ulionipa. Funguo tatu ni mamlaka ya jina la Yesu Kristo mkombozi. Yeye asema, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako. Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Zaidi yangu mimi hapana Mungu mwingine. Hapa tunaona funguo tatu ni mamlaka ya jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwamba Yesu Kristo mkombozi kumbe ni ufunguo. Ni ufunguo wa maisha yetu. Ni ufunguo wa kufungua yale yote yaliyofungwa. Na pia Yesu Kristo mkombozi ni ufunguo wa kufungua yale yote yaliyokuwa yamefungwa. Amina. Anavyosema kwamba yeye ni wa kwanza na ni wa mwisho, hapana Mungu mwingine. Maana yake hakuna kinyago kinachoweza kusimama mbele ya Yesu Kristo mkombozi. Amina. Hakuna miungu inayoweza kusimama mbele ya Yesu Kristo mkombozi. Maana anasema kwamba katika hii funguo tatu, tukiona hapa katika anasema jina la Yesu Kristo mkombozi ni funguo tatu za kufungua mwanadamu kutoka katika vifungo vya nafsi, mwili na roho. Kumbe ukiwa na jina la Yesu Kristo mkombozi, unakuwa unafunguliwa katika vifungo ulivyofungwa muda mrefu, katika lile gereza waliokuwa wamekufunga. Unakuta mtu anafanya biashara. Amina. Anafanya biashara lakini haoni kipato chochote. Amina. Kumbe unakuta amefungwa katika kifungo, katika gereza ambalo hawezi kufurukuta, hawezi kutoka. Lakini kumbe tukaja kuona kuna ufunguo ambao ni jina la Yesu Kristo mkombozi, ambalo linaweza kutufungua likatoa katika hivyo vifungo. Amina. Vifungo vya nafsi na pia vifungo vya mwili na roho. Amina. Asanteni. Asante kwa nafasi hii. Katika somo linalosema funguo tatu, tunaona kwamba funguo tatu ni mamlaka ya jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi ni funguo tatu. Linamfungua mwanadamu kutoka katika kifungo cha nafsi, mwili na roho. Tunaona Yesu inafungua roho, Kristo inafungua mwili, mkombozi inafungua nafsi. Tukiangalia katika kitabu cha Luka 11 mstari wa 52 kinasema, ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mliwazuia. Tunaona kama tunavyoona somo letu linavyosema funguo tatu ni mamlaka ya jina la Yesu Kristo mkombozi. Tunaona kwa hawa wanasheria wamekuwa wameondoa ufunguo wa maarifa kwa watu wa Mungu. Yaani maana ufunguo tatu ni mamlaka ya jina la Yesu Kristo mkombozi. Tukiangalia katika makanisa yaliyo mengi, wengi hawatumii jina la Yesu Kristo mkombozi, wanatumia jina la Bwana, wanatumia jina Mungu, pasipo kujua kwamba Mungu kile ni cheo, Bwana kile ni cheo na sio mamlaka ya jina. Tunaona kuwa wanapotosha watu walio wataua wa Mungu, wanaenda katika giza lao, hawaendi katika ile njia ambayo ni njia iliyo sahihi kwa kuyatenda na kuyafuata yale yaliyo matendo ya Mungu na zile zilizo sheria za Mungu. Hivyo basi, kwa kuwa sisi tumepata kutambua kwamba funguo tatu ni mamlaka ya jina la Yesu Kristo mkombozi, tunapaswa kusimama na jina la Yesu Kristo mkombozi. Maana tunapolitumia jina la Yesu Kristo mkombozi, maisha yetu yanakombolewa, nafsi zetu zinakombolewa, roho zetu zinakombolewa pale zilipokuwa zimefungwa na wale maadui. Amina. Tunapaswa kulitumia jina la Yesu Kristo mkombozi kama ufunguo. Unapokuwa kwenye biashara yako, tumia ufunguo wa jina la Yesu Kristo mkombozi akuongoze na akutangulie katika kazi yako. Unapokuwa katika
kulea kwako familia yako, unatakiwa utumie mamlaka ya jina la Yesu Kristo mkombozi ili uweze kuiongoza familia yako. Amina. Amina. Ufunguo, huwezi kufungua mahali pasipokuwa na ufunguo. Wengine wamefungwa fahamu, wamefungwa maarifa, lakini unapokuwa unatumia jina la Yesu Kristo mkombozi, vile vilivyofungwa ndani yako vinafunguka. Kwa hiyo jina la Yesu Kristo mkombozi ni jina ambalo hakuna jina lingine kama hilo. Ni ufunguo wa kufungua kila kitu kilichofungwa katika ulimwengu wa roho. Amina. Amina. Kwa hiyo ufunguo, yani unapokuwa na ufunguo unaweza kufungua mwenyewe na unaweza kufunga. Lakini usipokuwa na ufunguo ni kazi bure. Kwa kuwa sisi tumeshapata ufunguo ambao ni mamlaka ya jina la Yesu Kristo mkombozi, tunatakiwa tuutumie sawa sawa. Amina. Tukiangalia katika kitabu cha Isaya 22 mstari wa 22, tunaona kwamba na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Amina. Amina. Unaona kama ukiwa na ufunguo, ukifunga hakuna atakayefungua, na ukifungua hakuna atakayefunga. Kwa hiyo tutumie ufunguo ambao ni jina la Yesu Kristo mkombozi kufungua kila chochote kilichofungwa kwa siri pasipo sisi kujua. Amina. Amina. Asanteni. Karibu.